Ni wangapi wako tayari kumkaribisha Eva? Wengine hawajai muona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka usimame kwa miguu yako juu. Tumheshimu Mungu tunapoleta mtumishi wa Mungu kwa madhabahu ya Tatu CBPH kuleta neno la Mungu. Ningependa ushangilie, ningependa upige picha. Sangwe tunapokaribisha mama taifa Dada Eva Mwalili, mtume wa gospel. Karibu, karibu. Sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana. Mimi nimeokoka, naitwa mama taifa Eva Mwalili, Walike wa Shedi, na nimeokoka. Mimi ni mama ambaye nimeolewa, niko na mume mmoja na Mungu ametubariki na watoto watatu. Kuna Israel, kuna Austin, alafu kuna Destiny. Na wote wanajua kwamba tuko Riho, tuko Tatu CBPH na wameturuhusu. Haleluya. Yes, kwa sababu ni lazima tuombe ruhusa, otherwise usijifanye kwamba wewe ni Walike wa Shedi. Kwa hivyo unaweza toka tu vile ambavyo unataka. Hapana. Lazima upewe nafasi. Kwa hivyo nimepewa nafasi. Na asante sana mchungaji tena kwa sababu ya nafasi hii. Indeed I'm humbled because I'm just like you. Ni neema tu Mungu ameweza kunipatia. Na kuna watu ambao sikiza Milele FM hapa. Wako wapi? Mbona sio ni nyuso za Lydia wa Shedi? Mbona sio ni watu wanakaa Galilaya? Abishawe Lydia wa Shedi. You looking very nice. Watu wa praise and worship. Yes. Kwa appreciate yale tafadhali. Tusikuwe na mtu. I love long skirts and wakati nimeona hii nimependa. So unakaa smart sana. And you brothers you also smart. Usianze kusema nimeangalia tu kina dada. You also smart. Hallelujah. And your church is smart. Na mchungaji wenu yuko smart. Hallelujah. And we are all smart kwa sababu we belong to God. And our God is our beautifier. Yes, and He knows how to beautify us. Hallelujah. Asante sana. So niko na huduma kama vile umesikia mchungaji amesema, inaitwa Me to You Ministries. Kama hujailike kwa page ya Me to You Ministries Facebook page, please like the page. Hapo ndipo ambapo utasikia nikitangaza matangazo yangu mengi sana. Huenda nisitangaze kwa radio, hata mtumishi nilikuwa nimemwambia, lakini I will always post mahali ambapo ninaenda. Sawa sawa. So ukitaka kunifuata vizuri, ingia kwa page ya Me to You Ministries, like the page, pata my updates hapo, alafu tunakutana Galilaya. Pole tu. Because our steps are commanded. Hallelujah. You can also follow me on Instagram at Eva_Mwalili. Some videos ambazo unaziona hapa ni tutakuwa tunazi-upload, just few of them. So you can follow me kwa Instagram at Eva_Mwalili. You can also subscribe to my YouTube channel. Actually hii tutaiweka kwa YouTube. So follow me, subscribe my channel. Inaitwa Mama Taifa Eva Mwalili. Sawa sawa. So huduma ambayo Mungu amenipatia, tunatembelea sana wazee. Tunakuwa na hawa and some other few people. Mungu amenipatia watu ambao wananisaidia. My husband pia anakuwa mstari wa mbele. Thank God for husbands na wanaume ambao hawako threatened. Amen. Sijasikia amen. Kuna wanaume wako hapo wana feel threatened na mabibi zao. No, it happens by the way, senior. It happens. So tusiseme ya kwamba hawako, wengine wanakuwa threatened. Lakini neema ya Mwenyezi Mungu inatosha. Na rehema za Mwenyezi Mungu zinatosha. What I'm trying to say is that wanaume supportini akina mabibi zenu. Carry the vision together na mfike Galilaya. Na wewe mama ukikuwa supported, hapana leta kichwa kubwa. Na kwamba nao wewe mwanaume utafanya vile ambavyo nitakwambia. Ujue ninaenda kesha, kwa hiyo leo upikie watoto, ufunge mtoto diaper na mulai. Usiningoje. Wewe mama jipange sawa sawa. Hallelujah. Sisi akina mama ni watu wa kujipanga sawa sawa. Na haswa akina mama Walike wa Shedi ambao wanajua wanafika Galilaya. Unapanga nyumba yako vizuri. Okay? Hapana weka kichwa
kwamba you have to support me. Hata Biblia inasema tusupportiane. Mama Taifa alisema you support me, so you are commanding to be supported. Nyenyekea. Ukinyenyekea utakuwa supported. Sawa sawa. Lakini sasa ukileta kichwa kubwa utarushwa nje, utaanza kusema huyu ako na pepo, riswa, Satan. Kumbe wewe ni Satan. Haleluya. So hiyo ndio huduma ambayo Mungu amenipatia kwa unyenyekevu sana, na tunatembelea sana wazee. Si kwamba wengine tuwatembelei, lakini this is the audience ambayo imebeba mioyo yetu. Like now 8th of December tutakuwa tunatembelea wazee. Church inaitwa Vosh. Tunakuwa tunashirikiana na churches. I know one of these fine days tutashirikiana na hii church. Tunaleta wazee kanisani. Tunaleta wazee. Unajua kuna wazee wamesahaulika nyumbani. Mama ni mzae lakini anakufulia nguo. Wewe ni mwakole lakini mama ni mzae anakufulia nguo. You can imagine that scene. So tunawafikia, tunawapatia chakula kidogo tu kile ambacho Mungu atatuwezesha. Kuna wengine ambao ni wazae kabisa, hawawezi kwenda haja ndogo, hawawezi. So wengine tunawapatia diapers, na wale mnajua diapers za watu wazima zinakuwa very expensive. Sio? Wale ambao maybe tumekuwa na wazazi ukasho ambao wamekuwa wakitumia diapers, they are very expensive. But huwa tunawapatia kulingana na vile Mungu anatuwezesha. Okay? So 8th December tutakuwa tunaenda Mathare North, tutakuwa tunatembelea wazee huko. We also have something called Chapter 11. This is just an event ya kuleta testimonies together. You bring your testimony, I bring my yani it is a service ya ushuhuda. Oh yes. Munapata? It is a service ya ushuhuda. Watu kushuhudia vile Mungu amewafikisha Galilaya. You know Galilaya is real. Galilaya is real. Okay? So tunakutana, tunashuhudia ushuhuda za Galilaya na tunabarikiwa na tunaenda nyumbani. One testimony inabadilisha maisha yako yote. Okay? So ukinifollow kwa page ya Me Too Ministries, mchungaji niruhusu niseme hii, si kwamba nakipigia debe sana lakini niruhusu nitumie platform. Ukiingia kwa page ya Me Too Ministries, every day I'm posting a poster there. Iko na till number hapo. You can send kile ambacho utatuma. Kuna watu tuma 50 bob, 100, 200, 1000 in support of the ministry. So sita kupatia the paybill number ama the till number. Just enter kwa nini, ingia kwa page ya Me Too Ministries, ukitaka kusaidia utaipata hapo. Amen. Hallelujah. Amen. So thank you so much. Asante sana. This is a night of hope. Maana kuna tumaini katika jina la Yesu. Baba, tunasema asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Tunajua kwamba Mungu uko ndani ya home kesho. Na ninajua ya kwamba Baba, wewe ambaye umeniruhusu nikanyage katika madhabahu haya ya Tatu City PAG, ninajua ya kwamba Mungu uko na neno kwa sababu yao. Na kwa hivyo ninaomba ukanitumie kama chombo chako. Naomba Mungu ukaweke neno lako katika kinywa changu. Na sisi sote tukaweze kubarikiwa. Asante Bwana. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. God is good. Now, we are living at very tough times. Huwa ninasema ya kwamba ni vizuri tuongee tu kweli. Tumeokoka ndio, but economy imekugonga. Economy imekugonga, si ndio? Yes. Even though you are born again, even though you are spirit filled, lakini you can feel ile joto ya economy. Unajua, kwa sababu imetugonga sisi wote. Kuna watu ambao biashara zao hazifanyi vizuri. Kuna watu ambao ndoa zao hazifanyi vizuri. Kuna watu ambao even today you could be here, ukasema kwamba wacha tu nifike tu kwenye hiyo kesha tu. Nikimaliza hiyo kesha tu, nikimaliza ndio nitafikiria kama nitakunywa hiyo dawa, I just commit suicide because maybe nothing is working at all. Na ni kwa sababu yako ndio maana mkesha huu Mungu akaufanya. Amen. By the way, nimekuja kugundua kwamba wakati mwingine tunaweza tukahubiri na out of 1,000 people it is only one person ambaye atafikiwa na that message. Kwa sababu Mungu alikuwa amekusudia uweze kubarikiwa, and that is why mkutano ukatengenezwa kwa sababu yako. Kwa hiyo ninajua kuna mtu ambaye yuko hapa ambaye mkutano huu Mungu ameuamrisha kwa sababu yako. Because I do not know what you are going through, but one thing I know is that God is here. And one thing I know ni kwamba
Tell somebody, all is not lost. Yes, all is not lost, kwa sababu wakati mwingine unapitia mambo unadhania kwamba sasa vile nimegonga ukuta, sioni mbele, sioni nyuma, mimi nimeisha. Niko hapa leo hii kuambia kwamba haujaisha. Actually, ndio unaanza tu. Amen. Ndio unaanza tu katika jina la Yesu. Tunasema kwamba tuko katika mwezi wa Novemba. And you know this is the 11th month. 11th month huwa nataka kusema ya kwamba it's like the 11th hour. 11th hour ni dakika yako ya mwisho. Wakati ambapo unasema kwamba if God you do not come now and now, na kama Mungu hautakuja na usitumane, mimi sijui itakuwa namna gani. Na kuna wengine ambao tumefika hapo ya kwamba God if you do not come this 11th hour, mimi sijui nitaitwa wanani. Niki unatini kwetu watu ya nie. Tiene kodi tale kale kodi. Sijui vile ambavyo itaenda. Lakini niko hapa nikwambie ya kwamba God is opening a new chapter katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. It is just like a book when you ukishachukua kitabu na uandike ukurasa, ukifungua ukurasa mwingine hakuna kitu ambacho kimeandikwa, si ndio? Your page is very new. Na yule ambaye ako na uwezo wa kuandika your page si mwingine, ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na niko hapa leo hii niseme ya kwamba kile ambacho Mungu ameandika hakuna wakikufua ambaye anaweza akakifuta. You see, God has got your calendar. God has got your calendar. Na Mungu anajua mwisho wako hata kabla ya mwanzo wako. Kwa hivyo leo hii sitaki ujihurumie sana. Unajua Wakristo tumejihurumia sana. Na wakati ambapo shetani amejua kwamba tunajihurumia sana, sasa inakuwa ni loophole. So he's going to preach to you, he's going to show you every negative thing. Akuoneshe vile mume wako ni mbaya, akuoneshe vile mke wako ni mbaya, akuoneshe vile biashara yako ni mbaya. The devil can never preach anything good to you because he wants you to die. Yes. But today the Lord is here. Amen. Speaking hope to your situation. Amen. Speaking standing again to your situation. Amen. Speaking smiling again to your situation. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mama taifa nimefika Ruiru. Niweze kukupatia ushuhuda na niweze kukuambia kwamba kuna kusimama tena. Maana mimi nimeona Mungu akinisimamisha tena. Zaburi inasema ya kwamba kama si Mungu kwa upande wetu, semeni Israeli. Wakati ambapo maadui walituinukia, sisi tungekuwa tumesahaulika kitambo. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa upande wetu, tulihepa mtegoni kama ndege. Mimi nina ushuhuda ya kwamba kuna Mungu ambaye anapeana nafasi yake. Na ya kwamba kuna Mungu ambaye anapigania watu wake vita. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo sijui unapitia vita vya aina gani, lakini niko hapa nikuambie simama imara, simama ngangari. Nazungumza na watu wa ligi ya washindi. Na huwa ninasema hivi ya kwamba usijichote sana na ligi ya washindi ukadhania kwamba victory itakuja kiurahisi sana. Actually, victory yako itakuja kwa njia ambayo inaweza kuwa ngumu sana. Because Mungu anataka akufunze vizuri ya kwamba it is him who gives us victory. And through that process akufunze ya kwamba acha kujipigania. Unajua? Acha kujibizana na watu. Acha kutegemea watu. Maana anayetegemea watu anaibika. Bwana Yesu asifiwe. That is why it may never be so easy for you kufika Galilaya. Lakini utafika tu. Na ukifika pale utafika ukiwa na mafunzo ya kwamba nimejifunza kutegemea Mungu. Maana nimetegemea wanadamu wakaniangusha. Unajua? Nimetegemea bosi wangu aliniangusha mbaya sana. Nimetegemea mchungaji akaniangusha mbaya sana. Maana ni binadamu. Nimetegemea mama taifa akaniangusha mbaya. Na Mungu anataka kutufunza ya kwamba ondoa mawazo yako kwa wanadamu. Watu watatu CPH. Utategemea mwanadamu mpaka lini? Amen. Utaweka maisha yako katika mikono ya wanadamu mpaka lini? Angalia vile ambavyo wamekusumbua.
Angalia vile ambapo wamekupatia kinyongo, so you are like, nilidhania kwamba yeye ni rafiki yangu, kumbe anaweza kanifanyia hivyo. Atafanya hivyo kwa sababu yeye ni binadamu. Amelaaniwa yule ambaye anamtumainia binadamu, lakini amebarikiwa yule ambaye anamtumainia mwanadamu. Watu wa Mungu, uweke tumaini lako kwa Mwenyezi Mungu na hautaibika. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimekuja kuzungumza hope. Amen. Mtu aseme hope. Tumaini. Na Biblia inasema hivi katika kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 7. At least inatia moyo kidogo, si ndio? At least there is hope for a tree. If it is cut down, it will sprout again. Wacha tufike kwanza hapo. Nani kuna Biblia ya Kiswahili? Kuna mtu ana Biblia ya Kiswahili? Hata kwa simu. Sikia vile Biblia ya Kiswahili inasema. Kama uko na Biblia ya Kiswahili, please tusome. Kuna mtu uko nyuma. Okay, mama. Kabisa. Matumaini ya mtu ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Yes. Hata machukizi yake hayatakoma. Kabisa. Napenda hilo jina ama hilo neno ya kwamba kuna tumaini kwa mti ambao umekatwa kuchipuka tena. Unajua kuchipuka ni kumaanisha kwamba kuna mizizi ambayo iko chini. Unajua? Kuna mizizi ambayo iko chini. Kwa hivyo huu ni mti tu ambao ni mti tu ambao umekatwa. So kuchipuka utaanza kutoa matawi tena. Unajua? Utaanza kuota tena. Utaanza kunukia vizuri tena. Utaanza kuleta kivuli tena. Maana mizizi yake bado iko pale chini. Mizizi yake haijaguswa. Bwana Yesu asifiwe. Now I'm getting this revelation ya kwamba mizizi yako iko katika neno la Mwenyezi Mungu. Mizizi yako ni Mwenyezi Mungu. Ya kwamba you are rooted to God. Hallelujah. That is why hata kama wamekukata, hawajakata Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wamekukata, hawajakata your source. Because your source is not in the economy of Kenya. Your source is not in your job. Your source is not in your business. Your source is in God. Amen. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba utasimama tena. Maana you are rooted in the word of God. You are rooted in God. Na hakuna mtu ambaye anaweza kugusa Mungu wako. Ndio wanaweza wakakugusa, wanaweza wakagusa afya yako, lakini hawajagusa your source. Na kwa sababu your source is ungussable, ndio maana ninasema ya kwamba utasimama tena. Utachipuka tena. Ndoa yako itasimama tena. Biashara yako itasimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Now, do you know the meaning of kukatwa? Unajua vile kampuni siku hizi zinafanya? My own company ilikata watu. Some of us Mungu akatuhurumia bado tukabaki tu. Na companies they are cutting off. And I know you've seen that experience. Sindio? Na wengine wetu hata wale ambao tumeokoka tuko kanisani tumekuwa affected. Biashara zingine zimekuwa cut off. Zilikuwa zinafanya vizuri but because ya the economy hazifanyi vizuri. Unajua, mpaka sasa hivi ninapozungumza, kuna familia ambazo zimetengana kwa sababu mama umekorofishana na bwana, wewe ukienda kazini hakuna kitu unaleta. Tuko na mabaki ya rent, hatujalipa rent. Just things are not working vile ambavyo tunataka. Kuna afya za watu wengine ambao zimekuwa cut off. Unajua, afya yako si ile tena. You are in and out of hospitals. Umebebana na maripoti za madaktari. And it is a painful life. And some of us tunauliza Mungu na tunauliza Mungu maswali mengi sana. Like for me, I just lost my mother-in-law ambaye alikuwa mgonjwa, ulcers na zikamzidia. As you speak, I have a friend, a close friend, ambaye alipoteza mume wake. The whole of this year, the husband has been sick. Ripoti moja ikitoka, ripoti nyingine inaingia. Hii moja ikipona, ripoti nyingine ina. Yani, it is a series of reports kutoka kwa madaktari. Paka you know the best doctors
ambao wanatibu saratani. Unajua, you know the hospitals ambazo unajua kwamba hapa watakutreat vizuri. It is a painful life. Amen. Amen. And our lives, some of us, our lives, we do not see anything to smile about. Yes, you are born again, but maisha yameleta a lot of bitterness. Unajua, do you know that the people who are committing suicide ni wale ambao wamekuwa kanisani, ni wale ambao wamekuwa kwa kwaya. Unajua, ni wale ambao wameolewa kanisani, wamebatizwa kanisani, but life is not happening, things are not working well. So unabaki kujiuliza ni nini, kuna haja gani basi ya mimi kuna haja gani niokoke? Kuna haja gani nishikilie wokovu wangu? So many questions are lingering. Unajua? Yeah, unajaribu kuangalia ndoa yako haifanyi vizuri. You have been so faithful as a lady, you have been so faithful, haujajitia unajisi, haujafanya mambo mabaya. Today you are married for the last 5 years. Hakuna mtoto. Tudanganyane tuseme kwamba tumeokoka sana, tumefunga macho, tumejawa na roho, hatuoni matatizo. Matatizo yanatukumba na ni mengi. Na tumefanya ni wangapi hapa, nani hapa jeuliza Mungu swali? Inua mkono. Wacha tu tukwe tu kweli tu. Ujeuliza Mungu swali. Ujeuliza Mungu, why is this happening? Why me? Why me, God? You know? Kuna wengine ambao umesoma kwa shida sana. Kwa shida. But today you still have your certificates. Unajua? Unaziangalia, unauliza ni nani ambaye aliniroga? How come with these good certificates I cannot get a job? And you have been in and out of interviews. Umefanya ma-interviews. Wako umesema hata ni kitu interview nyingine sieti. Wacha sasa Mungu tu afanye vile ambavyo atafanya. And people who are in the church are depressed. Very depressed. Because life is not coming along. Things are not working. Hallelujah. Amen. Mimi naongea ukweli ama ninadanganya? This is what is happening. And so some of us, we are living a very bitter life. Some of us are so bitter with God. Some of us hatuoni haja ya kuokoka, hatuoni haja ya wokovu. Wengine wetu hata maybe uko hapa, leo tuko November. The whole of this year hujaingia church. Lakini leo tu kasema wacha tu niende tu kesho. Wacha tu niende kesho. Hata ndio huyo mama taifa huwa ninamsikia kwa radio. Nione tu vile ambavyo anakaa. Haujafika hapa accidentally. Uko hapa kwa sababu ya mpango wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasema kwamba kuna mwingine ambaye yuko hapa. And maybe you are thinking ya kwamba sina matumaini tena, sina haja ya kuishi. It is better I just commit suicide na mimi niende. Na mama ambaye uko hapa umesumbuliwa na ndoa, hauna haja, hauoni haja ya huo mwanaume. Na kuna wengine ambao wamejiua, wakaua watoto, tukufe tu sote pamoja. Tuende tu tukienda. That is life. And that is our current situation today. And we are living in a bitter world. We are living in a world ambayo some of us tunajiuliza, what is there for me to smile about? And now you are full of ulcers, you are full of bitterness. Umeambiwa na daktari kesho uje uone daktari mapema, kwa sababu ukiendelea na hii situation yako wewe tutakupeleka madhara, kwa sababu kichwa kinaenda kuruka. Today I am here to speak a word of hope to you. Ya kwamba kuna Mungu ambaye anajua kusimamisha tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba when we think ya kwamba it is all lost, hapo ndipo ambapo Mungu anakuja anaanzishia. Aledi that I love anaitwa Betty Bayo ameimba wimbo 11th hour. Ya kwamba wakati ambapo umefika mwisho wako, kiu ndiko kiabiri kiagai. Bwana Yesu asifiwe sana. 11th hour kuna kwa na lot of jam. Haoni huko mbele, hauelewi ni kitu gani kinafanyika. Na kwa maisha yako kuna jam, vitu havisongi. Ninataka nikwambia kwamba hivi ambavyo unaona vitu havisongi, Mwenyezi Mungu atakapokuja na atakaposhuka atavisongesha style ambayo hautaelewa. Ni kwa sababu kuna Mungu ambaye ni mwaminifu. Na Biblia inasema ya kwamba our God hafurahii kutupatia
tu majaribu. Ati anasema hii nakurushia tu na yani Mungu si Mungu wa kufurahia anapoona tunalia. But he says in the book of Lamentations, with compassion nitakuhurumia tena. Bwana Yesu asifiwe. With a lot of compassion, wewe kama mwanangu nitakuhurumia tena. Niko hapa kuhubiri Mungu ambaye anatuhurumia tena. Niko hapa kuhubiri about God ambaye ni wa nafasi ya pili. Vile ambavyo Mungu alipatia Samsoni nafasi ya pili. Even when Samson alikuwa ameona Delila na akakatwa akanyolewa nywele kwa sababu alipeana siri. Some of us today we are down kwa sababu tulipeana siri zetu na shetani akachukua siri zetu, and now ametudanganya na ametusumbua kwa sababu tulijidanganya. Some of us we just messed, and when you mess mambo yako yakaharibika na nywele zako zikanyolewa, na baada ya nywele zako ziliponyolewa hautawahi pata nguvu tena. Lakini Samsoni akiwa katika hali hiyo akaomba Mwenyezi Mungu, akamwambia Mungu nikumbuke mara hii moja, Mungu nikumbuke, nipatie nguvu tena, ninaomba Mungu nipatie nguvu tena. Niko hapa kuhubiri kuhusiana na Mwenyezi Mungu ambaye anatupatia nafasi nyingine na anafanya nywele zetu zianze kumea tena. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Samsoni Mwenyezi Mungu akasikia kilio chake na Mungu akampatia nguvu. Biblia inasema kwamba wale watu aliowaua wakati ambapo alikuwa anaenda kufa walikuwa wengi kuliko wale ambao aliua akiwa hai. Amen. Usikate tamaa. Amen. Usikate tamaa. Amen. Kuna matumaini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kuhusiana na Elijah. Wakati ambapo Elijah aliyehubiri akaprophesy na mambo yakafanyika, sasa ndio huyu hapa he is facing njaa, hakuna chochote. Mungu akaamuru kunguru waweze kumlisha, na Mungu akaamuru kisima kiweze kumpatia maji. Lakini Biblia inasema kwamba kisima kilikauka, that the brook got dried up. Na Elisha akashangaa, okay, sasa kisima hakitoi maji, basi mimi nitapata maji. Kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa amecommand Zarephath widow aweze kumlisha Elijah. Sikiliza nikwambie, even if your brook is dry today, we have a God of Elijah. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kisima chako kimekauka, your God hajakauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisima chako kinaweza kuwa ni biashara, kisima chako kinaweza kuwa ni kazi yako, kisima chako kinaweza kuwa ni mahali ambapo ulikuwa unapata mkate wako wa kila siku, and now it is dry. Listen to this word, ya kwamba your source is not dry. Hallelujah. Na vile ambavyo Mungu alicommand a widow upande ule mwingine ya kwamba umlishe mtumishi wangu. Na ukumbuke the widow hakuwa na kitu. Actually alikuwa anasema ya kwamba kile ambacho niko nacho tule na tufe. Lakini hakufa. Wala unga haukuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, huenda ukawa umefutwa kazi, huenda ikawa biashara yako imekauka, lakini Mwenyezi Mungu ataprovide rent. Bwana Yesu asifiwe. God knows how you are going to pay that rent. God knows how you are going to clear your bills. God knows. Amen. So usijitie kitanzi, usijiwe. Sasa ukijiwa, nani atashuhudia? Mimi niko hapa ningoje ushuhuda wa Galilaya. Si nimewaambia chapter 11 we meet together and we share testimonies. Sasa ukijiwa, nani atashare that testimony? Ukijiwa na uende, unataka nani ashare your testimony? So lazima ubaki hapa, ukatalie hapo mpaka ushuhuda ukuje. Hallelujah. Amen. Unajua kuna wakati ambapo kichwa lazima kiharibike kidogo. Unajua akili iharibike kidogo. Useme ya kwamba sitoki hapa Mungu. Kama vile ambavyo Jacob alisema, sitoki hapa mpaka unibariki. Amen. Na umekatalia hapo, useme ya kwamba sitoki hapa. Yes, I know situations are tough. Yes, ninajua ya kwamba nilifutwa kazi, lakini hiyo haitafanya nirudi nyuma. Hiyo haitafanya ni backslide. Mungu si unasema wewe si Mungu wa kuaibisha watoto wako. Nitabaki hapa mpaka unibariki. Amen.
ushuhuda. You must be crazy for your ushuhuda. Hallelujah. You must be crazy watu watatu sita.